Katika video hii tutajifunza namna ya kutengeneza aina mbili za sabuni za usafi wa nyumbani. Moja, kusafishia choo na nyingine kusafishia sakafu yako ya tiles. Kabla hatujaanza kutengeneza sabuni, ni lazima tufanye maandalizi. Tukusanye vifaa vyote, vitu tutakavyohitaji kutengeneza mchanganyiko na vifaa vya usalama. Tunahitaji kujua aina za malighafi tunazohitaji. Sabuni zote mbili zinatumia malighafi tofauti. Sabuni ya maji ya kufulia, sulfonic acid, maji, formalin na rangi na manukato yoyote tutakayochagua. Kama hauna uhakika jinsi ya kutengeneza sabuni ya kufulia, hivi ndivyo inavyotengenezwa. Hakikisha iko tayari kabla ya kuanza. Sasa tunahitaji kuhakikisha kuwa tuna malighafi zote muhimu na vifaa vya kutengenezea sabuni. Tutahitaji kofia ngumu, yani helmet, barakoa, mabuti, miwani, overoli. Pia tutahitaji chombo cha plastiki na mwiko wa kukorogea sabuni. Kwa vile tuna vifaa na malighafi zote, tuanze. Kwanza, tutajifunza jinsi ya kutengeneza sabuni ya kusafishia tiles. Hebu tuweke lita 150 za maji katika chombo cha plastiki. Kisha, weka lita 15 za sulfonic acid. Koroga mchanganyiko kuelekea upande mmoja tu. Baada ya hapo, weka lita 3.3 za sabuni ya maji ya kufulia. Endelea kukoroga kuelekea upande mmoja kwa dakika 20. Baada ya dakika 20, utakuwa umemaliza. Sabuni iko tayari kufungashwa na kuuzwa. Sasa tutakuonyesha jinsi ya kutengeneza sabuni ya pili kwa siku ya leo. Sabuni ya kusafishia choo. Kwanza, tutaweka lita 10 za maji kwenye ndoo na kukoroga kuelekea upande mmoja. Wakati unakoroga maji, weka vijiko vidogo viwili vya formalin. Kisha, weka kijiko kidogo kimoja cha rangi na kijiko kidogo kimoja cha manukato wakati unaendelea kukoroga. Kisha, weka nusu lita ya sabuni ya maji ya kufulia na endelea kukoroga kuelekea upande mmoja kwa dakika 10. Baada ya dakika 10, sabuni yako ya kusafishia choo itakuwa tayari kufungashwa na kuuzwa. Katika video hii, tumejifunza jinsi ya kutengeneza sabuni mbili za usafi wa nyumbani. Sabuni ya kusafishia tiles na ya kusafisha choo. Hakikisha una malighafi na vifaa kinga vyote vinavyohitajika kabla ya kuanza kutengeneza sabuni. Kwa sabuni ya kusafishia tiles, tuliweka lita 150 za maji. Kisha tuliweka lita 15 za sulfonic acid huku tukikoroga kuelekea upande mmoja. Kisha tuliweka lita 3.3 ya sabuni ya maji ya kufulia wakati tukiendelea kukoroga kwa dakika 20. Kwa sabuni ya kusafishia choo, tuliweka lita 10 za maji katika ndoo. Huku tukikoroga kuelekea upande mmoja, tuliweka vijiko vidogo viwili vya formalin. Kisha tuliweka kijiko kidogo kimoja cha manukato na kijiko kidogo kimoja cha rangi katika mchanganyiko, huku tukiendelea kukoroga. Mwishoni tuliweka nusu lita ya sabuni ya maji ya kufulia na kuendelea kukoroga kuelekea upande mmoja kwa dakika 10.